walk around. Nataka mna walk haraka bana nini ye walk. Stop. Aya walk. Walk. Stop. Aya jump. Clap. Jump. Clap. Say your name. Yes. Kila mtu ukisema say your name unasema jina ya? Yako. Aya jump. Jina yako. Jump. Say your name. Grace. Say your name. Grace. Walk. Walk, stop. Stop. Jump. Say your name. Grace. Clap. Aya. Tumeelewa? Ama turudie mara nyingine? Lazima uelewe, ushike vizuri. Ndio? Tumeelewa ama turudie? Aya, walk around. Walk, stop. Walk. Stop. Jump. Clap. Say your name. Jordan. Aya. Sasa, wote nchukue mbili tuendelee, sio? Nikisema walk, you stop. Nikisema stop. Walk. Stop. Stop. Haya. Wewe unasimama? Haya. Walk. Haya, walk. Haya, stop. Stop. Haya, walk. Haya. Sawa, hiyo tumeshika, si ndio? Haya. Nikisema say your name. Say your name. Jump. George. Jump. Grace. Haya. Sasa tunaenda na zote ine. Sawa. You going with that? Four. Si unakumbuka walk ni gani? Yes. Si unajua jump ni gani? Si unajua say your name ni gani? Haya. Walk. Stop. Say your name. Ay. Sasa sijui nani ataniangalia hapo, iko watu watafanya press up. Ndio. Haya. Walk. Haya, jump. Josh. Ay, mama una watu. Hawasiki. Mama aniangalia. Jump. Peter. Jump. Peter. Jump. Say your name. Haya, walk. Walk. Aya, stop. Aya, walk. Say your name. Peter.